Nataka kukushukuru sana kwa sababu mimi nimemwita mwalimu, wengi hawamjui, wanasema ni women rep. Yeye ni mwalimu na alikuwa mwalimu wa National School, na nashukuru sana, alikuwa mwalimu wa mtoto wangu huko na watoto wengine kutoka taifa hili, na alikuwa mwalimu shupavu. Tunakushukuru kwa sana kwa sababu unatekeleza wajibu wako ya kikatiba. Na wewe si women rep peke yake, wewe unahudumia wananchi wa Isiolo bila hata kubagua, hata wazee unawahudumia. Hii ni mara ya ngapi tumekutana hapa? Si tulikutana hapa chakula ikitolewa? Si juzi alikuwa Marti chakula ametoa? Si alileta hapa Vice President Isiolo Girls tukachanga 40 million? Si amefanya miradi mingi kuboresha elimu yetu? Si amefanya miradi mingi kuboresha maisha ya kina mama? Na hiyo yote amefanya mchana, hapana usiku. Kwa hivyo anatekeleza wajibu wake ya kikatiba na amefanya kazi mzuri. Lazima Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye uko naye na anafanya kitu kizuri usipomshukuru, hata Mwenyezi Mungu ambaye tunaona maumbile ya dunia na ardhi uwezi kumshukuru. Kwa hiyo tunasema asante sana, Mungu akubariki, endelea hivyo hivyo. Na tuwaombee viongozi wote waliochaguliwa, na tunaomba viongozi wote ambao wamechaguliwa wawe kitu kimoja. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Sisi wananchi tuwape nafasi hawa viongozi watekeleze wajibu wao. Tukiwapa nafasi matunda ni hii, lakini tukiwachokora kwa mambo ambayo hakuna, ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, hata ukizungumziwa vibaya wewe waombee vizuri, kwa sababu yule ambaye shekhi kwa hapo, mwanafunzi wangu, yule ambaye atazungumzia viongozi vibaya, iwe kwa mitandao, iwe kwa nini, ukumbuke wewe ni kama unakula nyama yao. Utaweza? Utaweza? Nakumbuka hata shukuru, waombee Mungu, shukuru yule ambaye anakuzungumzia vibaya, kwa sababu ile dhambi kidogo kidogo yote umefanya inatolewa kwako, inarudishwa kwake. Yeye ile kitu mzuri alifanya inatolewa kwake, inarudishwa kwako. Kwa hivyo viongozi wote waliochaguliwa na viongozi wote wale wako kwa mamlaka, msiogope. Yule anakuandika vibaya, sema alhamdulillah. Maana hajui kile anafanya na hajui shida ile hiyo itampatia. Tumekanya mara nyingi wale ambao wanajaribu kugawanya viongozi katika mitandao, na mara nyingi ni uongo mtupu. Hata juzi katika mitandao inasemekana chairman wa PTA ameresign. Chairman nimemuuliza hapa, uliresign? Akasema hapana. Hiyo ni urongo ya usiku na mchana, sio? Mambo kama haya, vijana wetu ambao hawajui ni nini wanafanya, tunawakanya. Ni dhambi kubwa sana, na malipo itakuwa hapa hapa duniani. Musiwagawanye viongozi. We accept active argument, it is there, yes, and it should be there. Lakini sio kwamba active argument unazungumzia huyu vibaya, unazungumzia yule vibaya, unawekelea huyu kitu hakuna. Mambo kama hii haiwezi kutusaidia, itatugawanya. Kwa hivyo naomba tuwape viongozi nafasi wafanye kazi mzuri. Miaka tano ikisha, kama Mungu amewaandikia watapata, si namna hiyo? Na kama hakuwaandikia, anajua kwa nini watakosa. Kwa hivyo wale ambao wanaanza kampeni za mapema, sisi tunasema usikue riziki. Maana Mungu kama amekuandikia riziki yako, tafadhali usiharibie riziki mtu, sio? Yule aliweka hawa hapa kwa viti
ni Allah subhanahu wa ta'ala, si ujanja yao, sio? Sisi ni sababu. Kwa hivyo naomba kampeni za mapema isitishwe. Hatujafika hiyo wakati na hatujui kama tutafika. Si namna hiyo? Hebu tafadhali muniangalie, sijui kuna nini hapo. Kampeni za mapema haifai. Kwa kiti ya governor, governor ako kwa kiti. Kiti ya senator, senator ako kwa kiti. Kiti ya women rep ako kwa kiti. Wabunge wa Isiolo wote wako kwa kiti. We kama unataka kiti, ngoja wakati firimbi itapigwa. Sawa sawa? Alafu utueleze utafanya nini. Alafu upimwa na wananchi hawa walifanya nini. Lakini ukiona mapema watu wanajitokeza, wamewaogopa. Wamewaogopa. Na hiyo haitatusaidia. Tunataka umoja wa viongozi wote, tuwaunge mkono kutoka taifa juu. Muliona taarifa yetu ya jana, viongozi wa dini. Tumezungumzia haya mambo sana. Na tuwaombe viongozi Mwenyezi Mungu badala ya kuwalaani. Tuwaombe Mungu, wako na majukumu mazito sana. Wewe ukiwekwa hapa utatoroka na siku moja. Wako na majukumu na mbele ya Mwenyezi Mungu wataulizwa hata hao majukumu. Finally, naomba tuwe peace ambassadors. Tuweke umoja. Mambo ya ukabila hapa haifai. Mwenyezi Mungu alituumba kujuana tu, lakini si kutumia ukabila kwa kugawa watu. Mambo ya elimu ya wasichana na vijana katika dini ya Kiislamu, it is compulsory, must, ni lazima tuwahudumia wasichana vile tunahudumia vijana. Lakini mheshimiwa, kuna hali ya umaskini. Nilikuwa naongea na director wa education, transition from primary to secondary, secondary to universities. Hata watoto wengine wanaingia university wanawaachia mwaka wa kwanza, wanashindwa na karo. County ya Mandera, watoto wengi wanatoka hapa wanaenda kufanyia Mandera mitihani, kwa sababu Mandera wote wanalipiwa fee secondary. Wale wanaenda universities, kwanza ukipita na A, wamefanya mipango, wanaenda universities za nje. Wale ambao wako Nairobi University wapi, wanalipiwa karo mpaka Teachers Training College. Tukae chini na viongozi tuone, kwa sababu kuna watoto saa hii wako na A minus, wako nyumbani. Wako nyumbani hapa. Wengine wako faculties mzuri mzuri wanashindwa kusoma. Is fact, kwa sababu mimi naelewa kile inaendelea. Naomba tukae pamoja, tushirikiane, tutatue hiyo swali. Mwisho nasema asante sana. Naongea na wazee ambao wako hapa na washukuru. Wazee, tuwe tunaunganisha watu. Wazee, maana ya uzee ni kuzima mambo mbaya na kuendesha mambo mzuri. Wacha Isiolo iwe na umoja bila ukabila. Sawa. Ruhusa yako, ningependa kuwakaribisha shule ya primary ya St. Kizito ambao watakuja kututu. Karibuni sana, karibuni. Wakifuatwa na Uhuru Primary, wajitayarishe nyuma yao, alafu mwisho kabisa wa Bera Primary.